Kwa majina naitwa Antony Muremi waja kutoka Kirinyaga County. Mimi nimekuwa na ugonjwa wa figo for 6 good years. Na nilikuja hapa MP Shah Hospital. Nikafanyiwa transplant on 18th August 2023. Siku hapo mbeleni nikijifanyia kazi zangu. Na from nifanyiwa transplant nimepata benefits nyingi sana juu kazi zangu nasifanya sote. Naendelea vizuri. Niko sawa kimwili. Na yasataka mtu wako ako hapo nje ako na hiyo ugonjwa wa kidney failure anaweza visit MP Shah Hospital anje afanyiwe kidney transplant juu kuna manufaa mingi sana. Isitoshe kuna grupu itaranjiwa on 11th May hapa MP Shah. Anaweza nikasihi mtu yeyote yako hapo nje anaweza join. Tujoin hiyo grupu kama familia, tuwe tunasupportiana.